Mkakati wa Jeshi la Polisi wa kudhibiti ajali tunaoendelea nao kwa sasa, kwanza kabisa ni mkakati wa kutoa elimu. Hatuna budi kuwaelimisha makundi yote ya watumia barabara, kazi ambayo inafanyika kwa kiasi kikubwa kwa upande wa Tanzania bara na hata hapa Zanzibar. Sasa hivi elimu kubwa inaendelea kwa madereva wa serikali. Tumekwisha toa maelekezo kote nchini, elimu itolewe kwa madereva wa serikali ambao katika mazingira, baadhi ya mazingira wameonekana kwamba ndio wanaosababisha kutokea kwa ajali na uharibifu wa mali za serikali kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo elimu inatolewa na makundi mengine ya watumia barabara. Kwa hiyo elimu ni mkakati wetu wa kwanza, kwa sababu baadhi ya watumia barabara wanavunja sheria ambazo zinasababisha ajali kwa kukosa tu elimu. Na sisi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani kupitia madawati yetu ya utoaji wa elimu, lakini pia katika ngazi ya mikoa wote wanajikita katika swala zima la uelimishaji. Nafikiri mnawaona askari wa usalama barabarani sehemu mbalimbali wakitoa elimu. Huo ni mkakati wa kwanza. Lakini elimu inafuatiwa na usimamizi na utekelezaji wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Unaweza ukawaelimisha watu, lakini lazima uwepo sasa utaratibu wa kuchukua hatua. Hatua sasa hivi zinachukuliwa kwa kiasi kikubwa. Ndio mkakati wetu namba 2. Kwamba wale wote wanaovunja sheria za usalama barabarani hawaonewi muhari kwa namna yoyote ile, wachukuliwe hatua. Huo ni mkakati wetu wa pili. Mkakati wa tatu ambao unafanana huu ni kufanya operations, kufanya misako ya kuwabaini wale wanaovunja sheria za usalama barabarani. Au lazima wasakwe kupitia operations zetu za muda mfupi, operations zetu za muda mrefu, ili kuhakikisha kwamba wote wanafikiwa na hatua za madhubuti zinachukuliwa dhidi yao. Lakini mpango mwingine tulionao ni kuendelea pia kusimamia nidhamu, kusimamia maadili ndani ya Jeshi la Polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani. Tunafanya vikao, tunafanya mabaraza ya mara kwa mara na askari wa usalama barabarani ili kuwajengea uwezo katika swala zima la weledi, huduma bora kwa wateja, lakini pia kuendelea kusisitiza waache kujihusisha na vitendo vya rushwa, kwa sababu kama kuna kukosekana kwa maadili, basi yote tunayosema hayawezi kufanikiwa.